That was the favorite song ya Brian Shira. Na alikuwa amesema ataperform. Na nimemrogelesha akasema amefika hapa. Mara ya mwisho, Otile Brown. Yeye kuja na ukose kuimba wimbo where are you? Watu wasipite hapa, hii ni kanisa na familia. Simama hapa Derek. So the owner of Chira. Otile, are you there? Ako, napigia simu. Nikulikia naingia. Haya, Otile ingia tafadhali. Pita kama mwanaume. Leo hakuna uselebu, pita kama mwanaume. Leo hakuna uselebu, pita kama mwanaume Otile. Leo hiyo ameingia. Please, commotion. Usikuwa na commotion. Simama kwenye huko. Thank you.
Yes.